Atoli kuwa anaangazia baadhi ya maslahi ambayo yanawakumba wafanyakazi hapa nchini Kenya. Ikumbuke kwa mtazamaji, haya yanatukia tukiingia kwenye siku ya 49 wa mgomo wa madaktari ambao waligoma hapo mwaka jana, bado hawajapata suluhisho, wa Kenya wakiendelea kuhangaika. Na pia mtazamaji, tutakuwa tukivuka mashinani tuangazie jinsi hali ilivyo. Labda mtazamaji, nikupatie uchambuzi tu uchambuzi ya matarajio ya hii siku ya wafanyakazi hapa duniani. Basi mtazamaji, siku hii huadhimishwa kwa lengo la kusherehekea mafanikio ya wafanyakazi nchini na pia duniani. Aidha mtazamaji, kuheshimu mchango wa ajiriwa na mienendo ya ajira hapa nchini Kenya na pia duniani kwa ujumla. Mtazamaji, ni kukumbushe tu ya kwamba leo hii zaidi ya mataifa 160 zinaadhimisha siku hii ya Labor Day kote duniani. Kutoka bara Afrika ni mataifa yapatao 80 hivi, nchi ya Kenya ikiwa ni moja yake mtazamaji. Aidha pia ni siku hii hulenga kuangazia haki za mwajiriwa, uchambuzi na pia upekuzi wa haki hizo. Aidha mtazamaji, pia kutakuwa na kupiga darubini matatizo na vikwazo ambazo waajiriwa hupitia wakiwa kazini. Aidha mtazamaji, pia tutaangazia kuboresha maskani ya kufanyia kazi, na pia tutaangazia haki za kibinadamu na jamii kwa ujumla kwenye sekta za ufanyakazi hapa nchini Kenya. Mtazamaji, ni matarajio tu ambayo yanatarajiwa kutoka kwa Rais William Ruto na pia ile miungano ya ajira hapa nchini Kenya. Francis Atoli ndiye akamwalika au kamwandikia barua Rais William Ruto kuwa mgeni mheshimiwa wa hii siku ambayo itatokea kwenye bustani ya Uhuru. Kama unavyoona kwenye kiwambo cha runinga yako mtazamaji, tayari wageni washaanza kuwasili. Namuona Naibu Rais Rigathi Gachagua hapo na pia kuna waziri wa leba Florence Bore Mwadime mtazamaji kutoka ikulu ya rais pia na